lakini huu uchafu wanaomletea na amekuja na ushahidi wa kujitetea bungeni, ni kweli wale wanabunge ni president worship team ya Mr. Ruto? Nani ajui? Wale ni president worship team ya Mr. Ruto. Pale watampitisha, nitaeko kile Mr. Chairman amesema, mahali lifeline ya Gashagwa ipo ni pale katika koti. Allow me to offer my much and sincere appreciations to each and every member of this highly esteemed assembly. Were it not for each and every member to opt and make a choice to spare his ample time, make a decision to come and join us, we wouldn't be having this highly esteemed assembly, Bunge la Changamwe. Asanteni sana waheshimiwa. Nikirudi kwa mada, Mr. Speaker, sir, ikiwa kama bwana rais watatoboa kumngatua uongozini naibu wake Rigathi Gachagua, kuukwea mlima utakuwa mchongoma kwake sana. Sababu ukiangalia uongozi wa huyu bwana katika kubadilisha kosi ya taifa, kuna vitu tano muhimu sana. Jambo la kwanza ni transport, jambo la pili ni health, jambo la tatu ni education, jambo la nne ni agriculture. Thank you, agriculture. Ukiangalia hakuna jambo lolote ambao huyu bwana hajainterfere nalo. Agriculture inatuumiza sisi wananchi, inawaumiza wale ndugu zetu wa kule mlima. Kuna agriculture bill iko pale bungeni, inaumiza sana Mkenya wa kawaida. Kwa transport kuna issue ya Adani. Hii Kenya huyu bwana anaiuza, tutakuwa na taifa ambalo litakuwa linaitwa Adani Republic, formerly known as Kenya. Jomo Kenyatta, Adani International Airport, formerly known as Jomo Kenyatta International Airport. Hii chief sha yote ni story moja hiyo. Huyu bwana rais ni mtu alikuwa mgwana kwa maneno lakini sio kwa matendo. Alituzia sana sera nzuri za matumaini kwa mwananchi, akituambia kwamba kuna dynasty na kuna hustlers. Dynasties tukampatia kura kwa sympathy ya kuwa anatuonyesha amekandamizwa chini. Sympathy votes zilimpitisha bwana rais. Hivi sasa mwenye atakuwa beneficiary wa sympathy votes, iwapo atakuwa mengatuliwa, atakuwa anaweza kuzibeba na kumpelekea mtu mwingine. Rigathi Gachagua atakuwa na huruma kwa wale watu wa kule kwao mlimani. It's logic, it's human nature to feel sympathy kwa mtu mwenye ameonyesha unyonge. Ni ngumu sana kwa bwana rais kupanda kule. Ndio naona sasa yeye mwenyewe anafahamu fika, with Gachagua in power, without Gachagua in power, he's not a darling to the Mount Kenya voters, to the Mount Kenya electorates. Itakuwa kizungumkuti kwake kupanda kule. Anajaribu kuluu ndugu zetu wa kule Nyanza, wale goes without saying, siku ya kupiga kura wanashinda mtaani wakisema baba amepita na yeye mwenyewe hajapiga kura. Sasa namshangaa bwana Ruto anaitwa a smart politician. Bwana Ruto anaitwa a smart politician. Anategemea anatupilia mbali kura za mlima, mahali kuna numbers, mahali kuna wapiga kura. Anafuata Nyanza, mahali ambapo hizo kura zenyewe hawakuweza kumpatia. Zile kura walizompatia Raila, sioni kama wataweza kumpatia Ruto nyingi ya zile walizompatia Raila. Guaranteed hiyo itakuwa chini. Akiangalia ni ndugu zetu wa Western, bwana Gachagua mwenye ako katika sasa, nadhani endelea bado kujitetea pale bungeni. History amekuwa kitaja shareholder. Jana amejitetea akisema walisign mkataba, walisign agreement concerning shares. Aka quote article 8 ya hiyo article, ya hiyo agreement. Akasema pa bwana King alijitetea kivyake, akasema yeye kwa share apewe Senate speaker peke yake. Akasema tena wale ndugu wawili pa huko wanapakawa wa kule Western
Mudavadi na Wetangula. Agreement ilikuwa ni wa deliver 70% ya votes ndio wapate kuenjoy 30% ya shares. Hawaku deliver 70%. Walileta amea 35%. Lakini wana enjoy hiyo shares za 30%. Gashagwa alideliver. Zile share walikubaliana hajatimiziwa. Amepeana ameprint paka hiyo, amepublicize paka hiyo agreement. Sasa iko kila mahali. Kama hauna nione baadaye nitakutumia ole vile inasema. Amejitetea tena kuhusu mahoteli zile wanasema alimiliki kwa kimakosa. Sasa hii amepeana evidence, nimeacha pale nikiangalia mtandaoni. Pale bungeni amepeana ushahidi wa kuwa mali alimiliki kutoka kwa marehemu Nderitu Gashagwa, amepeana paka ile will, copy ya will yenye Nderitu Gashagwa alimwachia. Nimekuwa nikirefrain sana kwa kuchangia mada hii ya Gashagwa. Kisa ambacho the accused hajapata nafasi ya kujitetea. Imekuwa ni one side of the story tunasikia. One side of the story tukauziwa kwa public participation. Jana Gashagwa hakuitana public participation. Aliita interview na kaipeana to the public. Sa information iko wazi. Nikiquote one of the world's greatest revolutionaries, Mr. Speaker, sir. Napenda sana kumquote Malcolm X. I stand for justice no matter whom it's against. And I stand for truth no matter whom it comes from. Sisemi bwana Gashagwa ni safi kama pamba, la hasha. Lakini huu uchafu wanaomletea, naye amekuja na ushahidi wa kujitetea. Bungeni ni kweli wale wanabunge ni president worship team ya Mr. Ruto. Nani ajui? Wale ni president worship team ya Mr. Ruto. Pale watampitisha. Nitaeko kile Mr. Chairman amesema. Mahali lifeline ya Gashagwa ipo ni pale katika koti, kama zitakuwa compromised. Asante, Mr. Speaker.